Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba, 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 umejua kunifurahisha Baba Baba, nitakusifu milele. Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha. Niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujitahidi na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, you've done for me, you've done for me, you wiped the tears from my eyes, Lord, look what you've done for me, yeah, the chains and the shackles that held me bound, you have caught it all away, oh, what a life, beautiful life you've given me, Baba, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
moment qui lie boyaka, t'es dans mon lola et t'as tout la caille. Dans mon moment qui lie finaka, t'es dans mon lola et ton molaka. Eh, nalingi Yesu, baye bakumbo ya zambe na ngai. Zambe hoya benga ngai, alabana ya kutika ngate. Eh, nalingi Yesu, baye bakumbo ya zambe na ngai. Zambe hoya ponda ngai. Nasele la uta bomwa na nangai. Nangwa jitaka, jitaka papa eh. My Lord. Akitaka na kengo eh. Mabongo na kanyoso. Nangwa jitaka, jitaka papa eh. Apesa kama kasi eh. Asepi sanga nyoso. J'ai envie de pousser de cri de joie, my God. Chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu, baye bakumbo ya nzambe na ngai. Zambe hoya benga ngai, alabana ya kotika ngate. Nalingi Yesu, baye bakumbo ya shilo na ngai. Zambe hoya pona ngai. La salle la uta bomana na na ye eh. My God. Akitaka papa eh. Akitaka na kembo eh. Abongo la kanyoso. Ah, tamo akitaka ne kreja. Akitaka papa eh. Apesa kama kasi eh. Asengu sa kanyoso. Monte encore. Hey, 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 hey,
tango. Ça c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi. Lazalo Azako, c'est quoi? Et non, aujourd'hui même, maintenant même, lève les mains plus, on y va. Allons à la Kassoni, à bon moyen. Atala kamotema lobango. Rio atala kamotema. Dans mon mot qui les offinga. Lui regarde dans ton cœur et il voit tout. Toba. Amongo la kalona. Eh, amongo la kalona. Asala kanamonga. Toba li sou sou ma kasio moutana bitumba. Apesa ka hello. Dis-le encore, allons à la casonie. Sonie, oh malon. Lève les mains, ressens la gloire de Dieu. Quand il descend, même les morts ressuscitent. Chères mesdames, mesdemoiselles, messieurs, distingués invités, au nom de l'ambassade de la République démocratique du Congo au Burundi, je vous souhaite la bienvenue pour la célébration de ce mariage qui va unir Yaombe Mitela Fabrice et mademoiselle Ange Sadi Maximila. À présent, je vous prie de bien vouloir vous asseoir et suivre attentivement mon propos, s'il vous plaît, mettez-vous. Tout d'abord, à vous remercier de l'animation. Vous venez de manifester effectivement que vous accompagnez M. Fabrice avec mademoiselle Ange. Alors, nous avions publié le banc de mariage de 15 jours. On n'a vu personne venir s'opposer. Et je tiens à permettre à ceux qui n'ont pas eu de temps de lire, de comprendre que c'était examen. On a exactement fait l'examen de Michel, fils de Fidela Yehunda Joseph et de Madame Faïda Moka Bialoa Béatrice. Est-ce que la famille de Fabrice est ici? Mettez-vous. Applaudissez. Monsieur Fabrice, âgé de 30 ans, de nationalité congolaise, infirmier, habitant Bujumbura, Kinama, quartier Ngozi, deuxième avenue, numéro 16, en République du Burundi. Auguste Assemblée, je tiens à vous souligner, quelque chose. Devant les gens comme ça, on ne demande pas l'âge d'une dame. On ne parle pas de l'âge d'une dame. Vous avez constaté que je ne parlais pas de l'âge des anges. Même les jours de naissance, je ne peux pas. La diplomatie et la courtoisie m'obligent de ne pas dire ça. Ça, c'est manque de politesse. De savoir vivre, même vous, mettez dans vos têtes, ne demandez jamais l'âge à une dame. Et ne dites pas ça publiquement, ce n'est pas autorisé. La dame a toujours été une dame et respectée comme telle.
Je demande à Monsieur Fabrice de se lever. C'est lui, Monsieur Fabrice? Oui. Applaudissements. Ça, on a toujours dit, Basomba Kabaka pour la sacrité. Est-ce que tu es sûr que la dame qui est devant nous, c'est ta femme? Oui, c'est qui? Un homme vit avec une vache de sa femme.
ou bien les deux hommes, ou bien les deux femmes. Mais ici, chez nous, le mariage, c'est entre un homme et une femme. C'est pour cela que j'ai au moins le courage de continuer à célébrer. Oui, je vois, un homme et une femme, nous avons passé à l'étape de maintenant de venir la faire. J'ai dit à Fabrice, la vente de l'unité, qui est entré célibataire, il va sortir marié. Hein? C'est pas un miracle. Hein? Alors, nous passons à l'étape d'échange des bagues. Nous invitons les heureux et vous à s'échanger des bagues en se disant mutuellement ceci. Je te donne cette alliance en signe de notre amour et de notre union. Fabrice, on a parlé là-bas. On a parlé là-bas, les autres n'étaient pas. Hein? Cela veut dire quoi? Mais nous sommes chez nous. Il y a quatre langues nationales. Il y a nous avons des grands-mères, des grands-pères, des amis. J'ai dit à mon ami ici, Fabrice, si tu peux parler sans soyez, ça serait mieux. Tu peux parler sans même langue de vache, de ma gueule, ça serait mieux. Alors, le moment t'a entendu, j'invite mes heureux époux à accompagner leurs parrains et se présenter devant moi. Fabrice, tu connais ce nom-là? La main. Ok, prends la main. Alors, votre attention. Votre attention. Monsieur Fabrice, moi je lis en français. Tu sais ce que tu m'as dit? Je te donne cette alliance en signe de notre amour et de notre union. Mais tu t'appelles par son nom. Moi, je ne connais pas le nom de ta femme. Ange, je te donne cette alliance en symbole de notre amour et de notre union. Applaudissez. Cette alliance en signe de notre amour et de notre union. Mais tu l'appelles par son nom. Fabrice Kwangu. Kwangu Azaman. En signe de notre amour et de notre union. Nous déclarons devant cette auguste assemblée que vous êtes désormais unis par les liens de mariage en ces jours. Applaudissez. Fabrice Azaboné. Bonjour, j'attends. Bonjour. Applaudissez. Ok, ça va, ça va, ça va. La main, la main, la main, la main, la main. Nous sommes très contents de voir que vous êtes ici devant nous.
Il faut continuer à les assister avec des conseils sur tous les plans. Il ne faut pas avoir des limites plus que vous risquez de faire. Il faut s'affirmer. Ce sont des jeunes que nous appelons communément les novices. Chez les militaires, ce sont des liquides. Les gens qui commencent la vie, il faut les aider avec des conseils. Au risque de ne pas atteindre leur objectif. Mais, on a parlé beaucoup dans mon bureau. Pour ne pas être disposé de cette assemblée, je les dis, il doit y avoir un dialogue dans votre foyer. Il faut toujours parler. Il ne faut pas faire comme la technologie avance, les gens sont plus proches comme ça. Je vais vous raconter une histoire. Un professeur a raté un voyage à Kinshasa à cause de conflit entre lui et sa femme à la maison. Le monsieur devait voyager à 5h, il dit à sa femme, tu me réveilles à 5h, puisque les gens ne se parlent pas. Même chambre, même lit. La femme aussi, à 5h, tu peux te réveiller. Imaginez la suite. Le monsieur va se réveiller à 9h30, la vie est déjà partie. À qui la faute? Vous n'aviez pas eu le temps de dialoguer. Ne donnez pas beaucoup de temps avec vos appareils ici, les WhatsApp, non, il faut parler. Tu as cherché, il faut parler. Hein? À tout moment comme ça. Hein? Mais aujourd'hui, si tu as des amis célibataires, c'est fini. Il faut rompre avec ces gens. Puisque vous allez parler de quoi? Vous parlez avec les célibataires qui veulent apprendre ce que vous aviez fait. Là, c'est bien. Mais ceux qui s'amènent, comme ton ami Pierre là qui boit la bière, faut pas. Faut oublier bien. Hein, madame? Faut oublier jamais. C'est fini. Si Jeannette ne veut pas se marier, il ne faut pas parler puisqu'on risque de créer un problème. Entre vous, madame Fabrice, là il y a un problème d'aller voir ta famille. Fabrice, n'allez pas voir ta famille. Vous allez brûler la maison. Il y a des gens là qui peuvent vous gérer. C'est pour cela que l'ambassade, bien que nous enregistrons ce mariage, nous n'avons pas le pouvoir de vous séparer. Parce que, ne venez pas ici chez nous. Quand vous partez à ma diplôme, il n'a ici. Il ne faut pas venir. Si ça dépasse, là, il y a des problèmes d'équipe. Mais nous ne souhaitons pas arriver là. Au terme de ces bons conseils, au nom de l'ambassade de la République démocratique et du Congo, de la République du Burundi, je mets fin à cette cérémonie de mariage et je vous demande tous d'applaudir le nouveau marié. Applaudissez. À présent, débarrassez-vous des mains. Charles. Aïna Yamadele. Aïna Yamadele. Aïe, aïe, aïe.
Ma sœur, je l'ai envoyé qui dit ça quand qu'elle m'en a dit.
Kembo, Kembo, ah Kembo, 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 ah Kembo, Kembo, Kolo Yesu Kolini, ah Kembo, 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 Kembo. Une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna miloyino question tuna ndena la kisayo secret nangaye. Olio yina moninga sans raison yakandena la kisayo secret nangaye. Olio kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye. Olio loba kengana simba kisi. Yakande na la kisa yo secret baluka baluka yeyo enda matombo linga lelo to bafina bafina yeyo dalanda mbabi misinga lelo to batia bakalo yeyo enda mbabi misinga lelo to libote bwa kisa yeyo dalanda matombo linga lelo olyo kose langa ima kambo Sanana la kisayo nzambe ya lula Olye yo kende kotonga nga partu Ya kande na la kisayo fola na suma Olye yo buake langa imaladi Ya kande na la kisayo bangomba na manta Olye yo panza libala moninga Tuna ye ya la kisayo nzambe na ye Baluka baluka yeyo Enza matomoli ye lelo Balake la mabe yeyo Talanda matomoli ye lelo Bafinga baina yeyo Kasinza maponi senga lelo Nalibulu ya kufa yeyo Enza mbabi misinga lelo Nalibulu ya fami yeyo Talanda mbabi misinga lelo Azeli lobite yoyo Enza mbasale linga lelo Baya kiliboso yeyo Kana ye nazia ngayi lelo Basala bambula yeyo Oya ngaye umelite lelo Azeli lobite yoyo Kala nenga linge zala lelo lelo Merci Jésus Ba maman na yeko tatola boyo zamba sali na ya wale lo liboso ya
ya église na salina témoigna Jacob Pessin. La salo a kufaye, kalanda mbasi kwisi elelo. Parti melo lana ye, enza mamonisi ye. Na tele milelo, libo swaba papa, na ye koda tola, boyo zamba sali. Miami sweet tangi, comprenez mon émotion. Na yeko dato la boyo zamba sali. Jésus Christ est fidèle. Nazo beta li solo. Bazo sala nyoso ba yeba, ba olu kaba kompongo. Ba yeba nini na sala, pwete na kuma isika na zalilo. Siyo boya kiko sungangai, na bundinga imokoti, kolo ayeko sala ngangu. Alors ko baby selanga reputation te, na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. On lui a mis tout na milo yino question, tout na ndena la kisayo secret na ngaye. On lui a yoyina moninga sans raison, ya kandena la kisayo secret na ngaye. On lui a yokote langanda kwa nganga, tout na ndena la kisayo nzambe yambiye. On lui a yoloba kengana simba kisi, ya kandena la kisayo secret. Baluka baluka yeyo, enza matombo linga delo. To bafina bafina yeyo, kalanda mbabi misinga lelo. To batia bakalo yeyo, enza mbabi misinga lelo. To libote bwakisa yeyo, kalanda matombo linga lelo. Olyeyo kose langa ima kambo, kusanana la kisa yonza mea luna. Olie yo kene kotonga nga partu, ya kande na la kisa yo fola na suma. Olie yo buake langa yi maladi, ya kande na la kisa yo bambomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tunaye ya la kisa yo nzambe na ye. Baluka baluka yeyo, enza matombo liye lelo. Balake la mabe yeyo, kalanda matombo liye lelo. Bafinga bayina yeyo, kasinza maponi senga lelo. Nalibulu ya kufa yeyo, enza mbabi misinga lelo. Nalibulu ya fami yeyo, nalanda mbabi misinga lelo. Azeli lobite yoyo, enza mbasale linga lelo. Baya kilidoso yeyo, kana yena zuya kai lelo. Sala bambula ye, oya nga e umbeli te lelo. Azeli lopite yo yo, nala njenga linge zala lelo lelo. Merci Jésus. Comprenez mon émotion, na yeko dato la boyo zamba sali. Jésus Christ est fidèle. Ah,
Na kwa hiyo tumesema ajili ya mapicha kwa na utaratibu kabisa. Kamwe kwa kuja ile kufuta masana amo habu tonde. Yeah.
Yo abayo bizo kubaka ubuzima bwanyu. Basi tunashukuru Mungu. Tunashimira Imana kwa wimbo mzuri, ndirimbo nziza. Na hivi tunafika wakati wa kusikia neno fupi. Ubu tukizima yo kubizia kwa Imana, lakini kabla ya kusikia wimbo neno hilo, mbele yuko tukumbezi jo jambo, tutenda karibisha umati wote ambao ulioko hapa. Tuangie kwa kila abantu bose muri ngaha, nasema wa baba wote karibuni sana na Mungu azidi kazi mali waweza gire. Amen. Amen. Vile vile wa mama wote ambao mlioko hapa tunasema karibuni sana na Mungu azidi kutubariki sote. Vijana wote mlioko hapa tunasema karibuni sana na Mungu azidi kutubariki sote. Amen. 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 Nazani naleta hata wivu. Biatera inzigo. Mie nilikuwa nasema kama ningilikuwa ningali sawa ule. Jina bugani yana ni meze mhoja. Kesho na mimi ningejia ranje. Nani ya kusani tunganya. Suni na mie watu wakusanyike hivi. Ujia mbani wakwane mhuku. Nifurahishe watu kama hawa. Mezele za mbani mhuku. Lakini nazani kila mtu atatoka na desiezio hapa. Hale kumuliwesi na kupanga fashion mguji. Kila kijana ambayo yuko hapa. Ulikuwa uwesa ningaha. Siku ya leo. Kuno musi. Isikupitie bure. Nuhu fekubusa. Lakini utoke na kitu fulani ya. Hale kumuze mginufisa. Uwe na wivu yenyiko positive. Ogea inzidoi. Na uwe realizebia kama na hii. Na uwe kukone binunyevi. Amen. Amen. Sawa tunafika muda wa kusikia neno. Nizumayo kumisha mwagima ana. Tunaalika mchungaji wetu John Epembwe. Kuweka session Epembwe. Simame atupatie neno fupi. Azia tushikize ya mwagima ana mjo. Kwa ajili ya siku kuu ya leo. Kukuru mwosi mkuru mwosi. Itakuomba umtege sikio. Ndakusa wangu mtika matwi. Ili ukwe na kidogo ambacho utakacho kishika. Kukia ngu uze kila ishuza kupanangaha. Kikusaidie. Shua kukufasha katika maisha yako ya kiroho. Muuza mwagi mhemu. Amen. Amen. Karibu ndo. Kazi mwendata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mwami ya kichwa hilo. Nimepewa neno fupi na nitakuwa fupi kwe. Na hawe mwanya moto kana nda zake ageza mshen gufi. Lakini neno la maana, neno lenye kujenga, neno la uzima. Eko ni jambo jaka maloe, jambo juwaka, jambo kibu gingo. Ambalo ni kwa ajili ya ndugu na dada yetu ambao wameungana kwa siku ya leo. Ligenewe mwanya watu na mshuka watu wagia kubuwaka yomosi. Pia linatulenga hata na sisi ambao tuliungana kipindi kirefu. Na kwewe kuwa tse kubakela ili aturala. Na litasaidia na wala ambao takaungana hapo baadaye. Hizo tachakani wali wazosho la kuwa na kushinga mwisi kibere. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mwambie abichwa hiyo. Ndoa. Ubugeni. Ndoa. Ubukwe. Ambao tunaiona mbele yetu. Tumanangaa mbele zaachu. Ni tendo ambalo Mungu aliliunganisha kwa mwanadamu. Ni kikoko maana yao ya shikije kumwala umuntu. Ambalo lina utaratibu wake mbele za Mungu. Efeso utoni mbele zimana. Pia lina utaratibu wake hata mbele za watu. Efeso utoni mbele yana. Na ndio maana maandishi mengi na nena kwa ajili ya ndoa. Chukitiku jasike jishi mkwa kujani ulunulubu. Lakini kwa leo tutakuwa na neno fupi tu tutakarudia katika waraka wa Paulo katika kitabu cha Efeso. Tuwane jisi gani Paulo alivyonena kwa ajili ya mambo kama haya. Tuwane kuna Paulo ya mwuzi kukinugiki. Paulo wa mwudanisa tufungulia kitabu cha Efeso sura yake ya tano na mstari wa kwanza hadi wa pili asome hapo tu. Waraka wa Paulo kwa Efeso. Sura yake ya tano na mstari wa kwanza na wa pili. Abanyefeso cha tano kumongo wa mbili wa kabiri nasoma. Nuko mwigane imana mukabana. Nuko mwigane imana mukabani kunda. Kandi mugende murukundo muko Kristo nawe yabakunze akatwigura akatubera ishikanwa n'ikimazi bihabwa imana umubabwe umota neza. Tunasambaa kishonetisa hini.
basi mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, na mtembee katika mapendo kama Kristo vile vile alivyowapenda ninyi na kujitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Toleo na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amen. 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 Bwana wetu amuitike amen, ndugu anasema. Amen. Paulo anatuambia tufuate Mungu kwa upendo. Impala tumeango tukuruki zima na murukundo. Tuishi katika hali ya upendo. Tule murukundo. Kama jinsi Mungu alivyotupenda. Muki manaya tukunzi. Hata akamtuma manaye. Akachanguma na wayo. Ambaye alikuwa zabihu. Ya mtaze kimazi. Kwa ajili ya mimi na wewe. Kuganje na we. Ili kanisa la Mungu lipate kupandwa. Kukia mshongima shwe kutegwa. Walifu hapo tumeona neno upendo. Atawana mija mburukundo. Ambali zuhurisho kwa watu wawili. Aliyagiri hawa pake mandabili. Ambao mwanaume alimpenda mwanamke. Au mugama ya kuzu mugore. Mwanamke naye akamkubali ni waunge ndoa. Masu mkwene wala mwena ngowa wala. Walu na upendo usushie kwa utu. Kando lukono nyuka yukile kudia wakusa. Bale wakunduki ni yunu upendo ambao Mungu alitupenda. Weluka nyuka ni bale ya lukonsa. Hata akamtuma Kristu. Haka tunungia Kristu. Haka wazabiu. Haka tunia kimazimu. Kwa achili yako na mimi. Haka kimazikuga jenawe. Kwa hivyo tunaendelea kutabu makumbi na moza makumbi na nne katika kitabu chuta Waefeso suraki ya tano tu. Masaira makumbi mbili na moza na makumbi na hadi makumbi na nne. Tunasoma mwanga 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 Mugambo ati kugira kane mugambo rukiranire nkuko mwubashe Kristo. Bagore mugambo rukire abagabo banyu nkuko mugambo rukira umwami wacu. Kuko mugabo ari we mutwe w'umugore wiwe, nkuko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero akaba umukiza wabyo ari wo mubiri wiwe. Ariko nkuko ishengero igamburukira Kristo abariko abagore bagamburukira abagabo muri byose. Shangana shangana. Mkinyenyekeana katika woga wa Kristo. Ninyi wake mtii waume wenu kama kutii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mke kama Kristo vile vile ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa inavyotii Kristo, hivi vile vile wake mtii watii waume wao katika kila kitu. Amen. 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 Hali mngeitana katika yote. Mugamuru kia nyebuni vyose. Kama jinsi Kristo alivyonyenyekea kwa ajili ya kanisa. Mungu akisema hichi chelugufu kukisha ile. Hivi natupasa na sisi wake tuwe tuwa umezetu. Na hafi wa mwetu kabuti ya wagawachu. Na mna gani kwa hiyo alitaka kusema hapo? Nikuwe kipawa shazi kujafuze gaa. Alionesha hali ya kuchengwa kanisa la Bwana. Yega ya kia kichipeka nukulu mwuna shabu. Kwa kuna haya yote tunayafanya kwa sababu ya utiminifu ujio wa Kristo tu. Kwa kukua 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 Kristo. Ni usiku moja kusudi la Mungu nipate kusimama ndani yetu. Kusudi la Mungu nipate kusimama ndani yetu. Kusudi la Mungu nipate kusimama ndani yetu. Kusudi la Mungu nipate kusimama kaga jukuba hata wewe tukampendeza Mungu sijua kushimishimana, lakini tukionyesha utifu kaga jukuba vile vile hata Mungu tutampendeza zaidi kama tushimishani imani kama jinsi Kristo alivyotii mwokizi wa yuba yakambrutse na kunyenyekea na kufa akishisha huko fukana gafa hivi na nyinyi wa kina mama tiile umezenu na wewe wa kweli mkamuke wa gawanyu kama jinsi Kristo alivyonyenyekea kwa ajili ya kanisa. Mungu Kristo anayechisha huko fukisha ile na kwa mimi chambo nzuri katika maisha yetu jambo jinsi ambavyo uzungacho kwa ajili ya watu wanao saibura watu mbali mbele yao kwa Mungu Fabrice na Ra Angel kwa Fabrice na Ra tunaona ni jambo lenye linatusonga kwa sasa hivi kama unakuja jambo jirao kwa hiyo kuna kwa Mungu atakufanya hatua mpya. Mateina mshasha. Ambao kila mtu aliishi maisha yake. Au niweze alomuzabiwe. Leo mnaenda ungana. Unamosimia kumwe. Leo kuna jambo ambalo maandiko yanatushauri. Halimi ni jambo lima litamura. Tupate kunyenyekeana. Tukamrukianire. Kwa katika ndoa kuna mambo mengi. Kwa Mungu halinojishi. Bila kunyenyekeana tuwezi tukafika. Tutakamrukianire tukoshika. Hata na sisi tukamo katika ndoa. Na atuke tulimu ungo. Lazima tuishi kwa kunyenyekeana. Ningomba kwa tukamrukianire. Ili kunitunza kanisa la Kristo.
Kugirango tugushire kubacinga uyu. Kama gifikisha rwo rutuza. Mwoba tunawe yubashe. Na akalimuya za duyu yo hai. Akagitanye kimazi kigaragara. Mpaka alipokufa na kuzuka. Akafaka zuka. Watu namshukuru kwa ndoto kwa kusini kwa fali na kadumu. Ni ndio gaga pia bashinga kwa ndugu mara gaga kuisi. Amen. Amen. Chunga na Bwana nitukuzwe. Tunapochukua ndio. Tunapochukua ndio 29:32. Kwa hiyo sura moja tu ya Efeso. Tupata umuntu yigeze kwanka umubiri wiwe ariko arawugaburira akawungabunga nkuko Kristo nawe agirira ishengero kuko turi ingingo z'umubiri wiwe icyo gituma umuntu azosigasina nyina akabana n'umugore wiwe akaramata bombi bakaba umubiri umwe ibyo banga birahambaye ariko bivuze kuri Kristo nyishengero ariko na mwenyene umuntu wese akunde umugore wiwe nkuko uko yikunda umugore nawe ni yubahe umugabo wiwe sona na gushambora makumi na tisa hadi makumi tatu na mbili maana hakuna mtu aliyechukia mwili wake mwenyewe wakati wowote lakini anaupulisha na kuchunga kama Kristo vile vile anavyotendea kanisa. Kwa kuwa sisi ni viungo vya mwili wake. Alama jambo atuwa. Yatustai. Yadukumezi. Yatusaidie. Adufashe. Katika safari ambayo tunayo. Urugendo turimo. Ndugu na dada mnakuja kuanza safari. Mwana wacu namshika tukutane urugendo. Leo ni katika raha. Wenda kesho mtakuwa hali ya sitafahamu. Kumbejo sawa kwa hivi mtameze leo. Lakini tunyenyekeane. Aliko tukabruki hadi. Kwenye Isaya 33. Mungu wa 33. Tusomee mudenise. Aliko na mwenyewe umuntu wese akunda umugore wiwe uko yikunda. Umugore nawe ni yubahe umugabo wiwe. Amen. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Wasa kumpenda wewe uko yikunda wala mke wake asikose kumstahili mwenyewe mgoro wewe nawe ajubaa mgaumi huo ndio ujumbe tunakupa kwa Fabrice mgoro kwa utumwa kwa Fabrice mzota kapompenda da anje siku zote ndio akunda anje misi yose hautataka mkose mzomo kosereza na kama kitu kibaki naweza kikaja ni bali kile kiki shibashi lazima mkumbuke katika maneno haya mako mwibu kama jambo kama siwezi nikataka niwaumize mwili wangu uko na shaka kwanza mwili wangu na ndivyo na wewe katika maisha usimuumize mwenzake uko na unakuja kwanza mgenzao yote ni kwa ajili ya kuinua utukufu wa Mungu ndio sababu ndio wa himaya ni kwa ajili ya kunichenga kanisa la Mungu ndio kwa kishenjo kimani ni mtumbo chacha ambao tupewa kwa mchango wa leo kusudi tupate kujua yale Paulo aliyotuambia kwa ajili ya kujenga ndoa zetu na kusimamisha kanisa la Bwana katika maisha yetu, tukiwa tunajua kama kanisa ni roho zetu ambazo ndio Mungu anazihitaji katika maisha yetu, ili siku moja tupate kuishi maisha ya milele kwa wale ambao watakaompendeza Mungu siku zote, na Mungu atufanye katika neno fupi Deus aqui pelo jambo. Aqui está o jornal a isso. Esse aqui a isso. Amém. Amém. Dake. Omwe si aja. Wangu wa kufa na kupoa. Kugeza kufa. Amém. Bwana asifiwe sana. Mama shiba chani. Sawa tunashukuru sana kwa wimbo. Tunashukuru kwa wimbo. Tunafika kipindi kizuri. Kizomoja mwiza. Ambao tutenda kubarikia ndoa yetu. Mungu weza giyafu na mkebacho. Uweka mikononi mwa Mungu. Kugiango tushire imbezimana. Hivyo tunamwalika mchungaji wetu. Kwa haikazi mlongozi. Aweze kusimama tena. Ashwe kuhanguluka. Ili aweze kuhitimisha kipindi hiki. Kugiango ashwe kusoe zila kino giche. Karibu. Kazi. Fata hapa kabisa aya mwanya watuza yengaha ili kuwa mashahidi wa Mungu mbele za watu yango tujama jima mbele zimana mzalamu zeno mbele zanyu kwa hivyo tutawasumbua tunaza kuwagora waimvite watu dole awa chitiba chumanya chuba hilo wasimame waji hapa mbele zetu aguru kiwa zenga mbele zachu tuanza atua Thank you.
nitahitaji ndugu Fabrice anegeukie huku niliko. Ndasaba Fabrice ahindukire arabinundi. Kwa kuwa kuna maneno ambayo nitakayoyasema araba shamboza kuvuga lazima ngoma kwa asio ya mwenye shujo heshu. Mumkamatie ndugu Fabrice mikrofoni. Mufatie mikrofoni Fabrice ili watu wote waliopo hapa wasikie maneno yatakayotoka mdomoni mwako. Ndio wanaose bashe kwa majambo anaza kwa mkano kawa. Ambao ndio shahidi mbele zao na mbele za Mungu. Ah, hai shambo ni mbele zao mbele ya tutakuomba unifate kwa utaratibu zaidi. Unyongeze kuitozi. Katika maneno yote nitakayozungumza. Majambo yako kuvuka. Na anje aliduki lino arabino. Anje angalie kwanza kule. Anje angalie kule naenda na Fabrice kwanza. Mimi Fabrice Mitela. Mimi Fabrice Mitela. Ninakuchukua dada Ange. Ninakuchukua dada Ange. Sadi. Sadi. Kuwa mke wangu. Kuwa mke wangu. Ninakuahidi kuishi na wewe kama ilivyo sharti ya Mwenyezi Mungu. Ninakuahidi kuishi na wewe kama ilivyo sharti ya Mwenyezi Mungu. Ninakuahidi kukupenda. Ninakuahidi kukupenda. Kuchukua afya yako yote. Kuchukua afya yako yote. Na kukujali. Na kukujali. Na kukujulisha. Na kukujulisha. Mbele ya watu wote walioko hapa. Mbele ya watu wote walioko hapa. Na kupenda. Na kupenda. Na sitakuwa na mke mwingine katika maisha yangu. Na sitakuwa na mke mwingine katika maisha yangu. Hadi pale Mungu atakapotutenganisha. Hadi pale Mungu atakapotutenganisha. Katika raha. Katika raha. Katika shida. Katika shida. Ninakuahidi sitakuacha. Ninakuahidi sitakuacha. Atakuwa kuwa sitakuacha. Ninakuahidi ya kwamba sitachukua mwanamke mwingine tena. Ninakuahidi ya kwamba sitachukua mwanamke mwingine. Muda wote wa maisha yetu. Muda wote wa maisha yetu. Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu. Abariki ndoa yetu. Abariki ndoa yetu. Katika jina. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mimi Ange Sadi. Ninakuchukua kaka Fabrice Mitela. Ninakuchukua kaka Fabrice Mitela. Kama mume wangu. Kama mume wangu. Ninakuahidi. Ninakuahidi. Kama nitaishi na wewe. Kama nitaishi na wewe. Kama ilivyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama ilivyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Ninakuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Ninakuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Nitakuheshimu. Nitakuheshimu. Nitajishughulisha na wewe siku zote. Nitajishughulisha na wewe siku zote. Pamoja na watoto Mungu atakapotupa zawadi. Pamoja na watoto Mungu atakapotupa zawadi. Sitawaacha. Sitawaacha. Katika shida. Katika shida. Katika raha. Katika raha. Ninakuahidi kukupenda. Ninakuahidi kukupenda. Hadi pale Mungu atakapotutenganisha. Hadi pale Mungu atakapotutenganisha. Kwa kuwa ametuunganisha ni Mungu. Kwa kuwa aliyetuunganisha ni Mungu. Nani yeye peke yake ndiye atakayekutenganisha? Nani yeye peke yake ndiye atakayekutenganisha? Ninakuahidi mbele za watu na mbele za Mungu. Ninakuahidi mbele za watu na mbele za Mungu. Kama nitakuwa mtiifu siku zote za maisha yangu. Kama nitakuwa mtiifu siku zote za maisha yangu. Na sitakuchanga kabisa na mwanaume awaye yote. Na sitakuchanga kabisa na mwanaume yote. Na tumuombe Mungu atubariki. Na tumuombe Mungu atubariki. Abariki ndoa yetu. Abariki ndoa yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Fabrice ino beta ikiwa alama ya muungano ya watu wawili iki mwenye tochuku wa kabala wabili tuwele kwa kwele kwenye amesema katika mdomoni mwake tuwele kwenye vya ya vusema kena kama kama limetoka moyoni kutia vya kwa hiyo tutaomba mpalishe da anje peti ya ushirika kwa sarango ama ya mbiki anje ino beta mbele za Mungu mezima na mbele za watu wote mbele za mbele mbele karibu ndo
Fabrice. Ya kwamba maneno yote ambayo ametoka kusema mbele zetu kama jambo yaje kunyemeza acho na mbele za Mungu mezimana hata yakeuka kamwe hata zoya shambulo hande bali ataonesha utifu wake mazogaza za ukambu kapu na unyenyekevu ukisha ugufi na alama ya vyote hivyo ni kumvisha ndugu Fabrice pete ikimesha kitu leo ni kuandika mbele Fabrice ambayo ikiwa dirisho la upendo na umoja ngiango agaragaze ubumwe n'urukundo karibu dada. Tunatuwakilisha kule Uingereza makao makuu yetu. Okay, tukiende sasa ile mbogo za mkuu jazu. Yaani kuanzia leo ndugu Fabrice na dada Ange, tunamwosi Fabrice na Ange, watu hawa wameitimisha kweli agano la Kisadeti ambalo ni Shem. Washikizishe agano la Kisadeti ambalo ni Shem. Watakapokuwa wamesaini katika kitabu hicho. Alama za msingi ambazo tulitalo. Kwa hivyo tunamwalika ndugu Fabrice asoge mbele. Ndio sasa Fabrice ingie hano. Aweke saini alama ya kuonesha watu wote kwamba yote ameyasema ndivyo alivyo. Angaika za mabiki ya mwesoka lukuri. Ya kwamba amekubali mbele za Mungu. Ya zemi imezima. Na mbele za watumishi wake. Mbeleza na kuzimayu. Na mbele za watu wote wa Mungu. Mbeleza na kukwezi mwesimimanza. Ya kutu kufabrisi tia saini mahali hapo. Acha tuenda kwa mama Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu. Tunakuita kwa ngao ambayo tulio hapa mbele zako. Tukiwa katika manaruhu kwa ajili ya vijana wako ambaye anaitwa ndugu Fabrice Mtela na dada Ange Sadi ambao leo wameungana kuwa mwili mmoja. Kwa hivyo tulipounganishwa na wewe mwanadamu aweza kujitenganisha. Niende kuwaga pumzi katika kupanga za mikono yako. Uende kuwa baraka katika maisha yao. Uende kuwa kila jambo lililo nzuri ambacho unaenda kupinga kila mpingano wote ambao unaweza kujitokeza kwa ajili ya maisha yao.
Nitahitaji Bwana hiki ambacho umekianzisha kiende kuwa alama katika eklesia kwa watu wengine wapate kuiga. Ninaalika nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuwa pamoja nao. Ninaalika uwezo wako Bwana Yesu upate kuitimisha ndani ya maisha yao. Nimepinga kila toa yote mbaya, kwa kuwa palipo na upendo mwovu ukosa kujiingiza. Ninaita baraka na uwezo wako pamoja nao. Uwajalie katika kila tendo njema, uwazalie watoto wapate kwa heshima na kutii siku zote za maisha yao. Neema na baraka zako zipende kazi, na amuru utakuwa pamoja nao, nikiomba ni katika jina la Yesu aliye mwamba. Na baadaye watakai chini kwa muda mrefu na hawa wanapishana. You say you can never be the one, but God say, make I tell you say. Say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Praise God is good, oh. Congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Dali solo, kisolo ya motema, ya moto ya loko tanga, bako misanga esika nazalelo ye. Bazo sala nyoso bayeba, bazo luka bato kontra, bayeba nini nasala, pwete na koma esika nazalelo ye. Nazo beta li solo, li solo ya motema, yeah. Ya moto ya loko tanga, pako misanga esika nazalelo ye. Yeah. Bazo sala nyoso bayeba, bazo luka bako fongo, yeah. Bayeba nini nasala, pwete na koma esika nazalelo ye. Yeah. Siyobo ya kiko sungangai, nabundingai mokoti. Alors pour bébé c'est la nga réputation t'es na l'okuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna milo yino question tuna ndena la kisayo secret na ngaye. Olio yina moninga sans raison yakande na la kisayo secret na ngaye.
olie yokote langanda kwanganga tunane na la kisayonza meyambie olie yoloba kengana simba kisi yakande na la kisayo secret baluka baluka yeyo enda matombo linga lelo muto bafina bafina yeyo galanda mbabi misinga lelo muto batia bakalo yeyo enda mbabi misinga lelo muto libote bwa kisa yeyo galanda matombo linga lelo olie yoko selanga ima kambo kusana na la kisayo nzambe ya lula Olie yo kende kotonga nga partu Ya kande na la kisa yo orfela na suma Olie yo buake langa yi maladi Ya kande na la kisa yo bangomba na mata Olie yo panza libala moninga Tuna ye ya la kisa yo nzambe na ye Baluka baluka yeyo Enza matombo liye lelo Balake la mabe yeyo Nalanza matombo liye lelo Bafinga baina yeyo Kasinza maponi senga lelo Nalibulu ya kufa yeyo Enza mbabimi singa lelo Nalibulu ya fami yeyo Talanza mbabimi singa lelo Azeli lobite yoyo Enza mbasale linga lelo Baya kiliboso yeyo Kana yena zuya ngayi lelo Basala bambula ye ye Oya ngae umelite lelo Azeli lobite yo yo Tala nenga linge zala lelo lelo Merci Jésus Ba maman na yeko tatola Oyo zamba sali Na ya wale loli boso ya egli Na zali na temwanya Jako pesay La zalo wakufa ye Kala zamba sekwisi ye lelo Marti melo landa ye E zamba monisi ye Tele milelo liboso aba papa na yeko datola oyo zamba sali Miami sweetangi comprenez mon émotion na yeko datola oyo zamba sali Jésus Christ est fidèle surmonter la dépression. Quand même j'ai perdu des proches, il était là pour me consoler. À ma porte, Yahweh, impossible dans
mokili nazana ba camarade belé kasi soki nazangi nazali susu nelo kote babendani bakei musika parce que l'intérêt n'était que les matériels mais avec toi Yahweh Yahweh c'est le vrai amour bolingo na yo immuable amour inconditionnel. Papa Fabrice, voilà si bien qu'on a vu le. I gotta stand up.
Je l'aime bien jusqu'au fond de mon cœur. Abisa, amemwambia hapo tu wa Faransa tumesikia, si tumeelewa? Hatujaelewa? Arepete. Nampenda sana kutoka moyoni. Thank you. Naomba mkumbatie, alafu mpe busu. Thank you, Mungu abariki wapo. Nimefanyika baraka, nilionekana sifai. Umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujitahidi. Na kukutukuza Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, you've done for me, you've done for me, you wiped the tears from my eyes, Lord, look what you've done for me, yeah, the chains and the shackles that held me bound, you have caught it all away, oh what a life, beautiful life you've given me, Baba. Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba, umejua kunifurahisha.
Mal au cœur, c'est parfois insupportable, qui fait mal à la terre, à Christ même le Saint-Esprit. Mais n'a pour tirer pas inaïe, quelque chose de bien qui m'attire tellement. N'a seigneur salaïe en olou, bisika banda qui kokwea, et comme un point fort naïe, moté melingie. Yé oyo, olingondanga yé oyo. Na lota kiango na ndoto lo sambo e futi pengayo ye oyo kobombe sili ye oyo hata bambonge ye oyo e elamba yango yango yo. Gagner ma joyo, lo
sambwe futi penga yo oh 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 na lingi bino ye pe na lingi ye minge azamotu ya kona ngae osunga poto umela ye oh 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 ye oh yo kona ngae oh yo na lota kiambo na ndoto ye Sako bombate Bombo mesili ye oyo Adaba moye ye oyo Elamba yango yango yo Egis koko po Moto bombo ni pembe ye Ndembu malo sambo nangay Zambe ya pesi
Kurban. Pourquoi tu as mis la please, tu t'en vas dans la tasubiria wale ambao wanajali kisha wamalize kisha na wengine watafuatia baadaye wanasema mwenye bomba apange foleni basi tasubiria na wale wengine baadaye watapanga foleni tuweze kufikia taratibu so tunakwenda kupokea ya zawadi zetu za kwanza kutoka kwa familia yake Fabrice yani zawadi zawadi ya baba na mama wake Fabrice watakuja na wao kutoa zawadi yao nono ambayo walionayo. Lakini tunaomba kama unajua na neno please ongea kidogo maana sisi tunataka tuone kitu kizito yani tuone zawadi. Maneno yatatuchosha ile ukitupatia kitu utasikia moyo wetu unafarijika. Si ndio jamani? Yeah. Kwa hiyo maneno yasiwe mengi kuliko vitendo. Tufanye kitu na uhakika kinaonekana au hakionekani. Basi unatupa hata kibahasha na najua kuna vibahasha wale ambao waliweza kujiandalia vibahasha vyao watapewa kisha wataweka zile pesa ambazo tunahitajia kama ni milioni 10 milioni 30 laki moja unaweka ili tuweze kuendesha kupletu vizuri tuweze kunenea kwa maana Fabrice ana shida kuongezea kifua stamina yeah. Kembele mwana na biwembe mbimono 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 Kembele mwana mwana na biwembe mbimono Kitu kizito dakika moja unaachia mzigo tunasepa. Yeah, vizuri. Mwana nikata na mziki.
Ndugu, marafiki na majirani, na furaha sana kuona mmekuja kusherekee sherehe ya ndoa ya kijana wetu Byaombe Bitela Fabrice. Nasema tena karibuni. Namuita ndugu Fabrice, juu ni mtoto wangu akiwa tunazoeana sana, na tena tuachangie imani katika imani kulingana wa ndugu. Ndugu yangu hata mke wake ni dada yangu, tuachangia imani. Fabrice ni mtoto wa tano familia yangu. Mbele yake kuna mtoto wa kwanza, ni binti wa tume wawili wanaume, kisha mwanamke. Yeye ni mtoto wa tano. Nyuma yake kuna binti, kisha wanawake wawili, wanaume wawili, kisha mwanamke mmoja. Mtoto tuliolea na na adabu mingi sana, na nasikia shauri za wazazi. Kitu kenye mimi na muomba Fabrice tulimulea na na elimu ya nyumbani. Fabrice, nakuomba tena usikilize jinsi wa kuwa waitasi vile waliwaambia, jinsi wa kuwa kanisa waliwaambia, na jinsi marafiki zako walikushauria vizuri. Ukifuata shauri hizo utajenga ujumba wako na kuna na utaubomoa. Fabrice, familia yangu, mimi na mke wangu Maida Beatrice, tunakutakia kwa heri nzuri, na kuna matarishi tunakutayarishia. Unajua napenda nyama. Kuna pesa tutakupatia za kula nyama miezi tatu. Chabeli na watakia sikukuu nzuri. Kule, kunwe, kucheze. Asante. Yes, na sana mwesikia sauti ya mzee, tungemchapia makofi mengi zaidi. Karibisheni nyumbani kwake, mkishafika unapata maji, kinywaji nini, roho safi. Ya alafu na kama bado unakuja shule jamani, sikoa. Inatakiwa jisikie kuwa free, jisikie kuwa huru. Basi bila kukawia sana, mzee wetu na yeye upande wa pili kule anakwenda kusimama na kuweza kusema maoni yake kidogo, ili kitu kizidi kujipa. Karibu sana mzee wangu, unakaribishwa tena zaidi na zaidi. Tumpe makofi. Jambo wa ndugu. Jambo wa kina mama. Jambo wa kina baba. Kama mlisikia gisi MC aliongea, mimi naitwa kwa jina la Sadi Mwechi Etabu. Mimi ndiye mzazi mwanaume wa huyu binti Anje. Huyu binti Anje, mbele ya kueleza jinsi alivyo na jinsi nilivyo mzaa, ningependa kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitairisha siku kama hii
sio kwa mapenzi yangu au kwa mapenzi ya Bwana Jeff, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huyo binti wangu Anje, jinsi Msongani alisema kule, ni binti wangu, ndiye mtoto wangu wa mwisho. Ana wakaka zake wawili, dada yake ndiye mkubwa, akafuatwa na mwanaume mwingine akaja, kisha yeye akawa mtoto wangu wa nne. Jina lake anaitwa Anje. Tunajua maana ya Anje? Eske tunaelewa maana ya Anje? Anje mkiswahili ndiye malaika. Malaika ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Maana yake wakiambiwa, wakitumwa na Mwenyezi Mungu, huwa wanatii. Bwana sifiwe. Hiyo Anje ndiye jina lake. Ana jina lingine lina maana kubwa, na kutaka mlijue au mjue maana yake, mwende mu Google muulize Maxi Milan. Tunajua sisi wote Maxi, ile Milan ina maana yake. Huyo binti wangu mimi ndiye nilimzaa, na mama yake ndio amesimama. Huyo binti wangu nilimzaa, nikamlea, namjua tabia zake, nikamsomesha hivyo gisi alivyo. Ana cheti cha sekondari, maana yake diploma d'etat. Na kama Bwana Jeff hangewahi, kama angekuwa anafanya university ile, lakini Bwana Jeff kamwahi, kasema hapana. Kamata ningemwomba Bwana Jeff kama pangekuwa gisi amuendeleshe. Huyo binti wangu nilimzaa, mtoto nililea sana na nilimpenda, na leo kwa siku ya leo nimemkabidhi Bwana Jeff. Nimekukabidhi mtoto nimekupa mtoto unilelee. Kibembe wanasema na uwa mwana ondelele. Unilelee mtoto, unilelee kama Fabrice wako. Gisi utalea, gisi unilea Fabrice na wandugu zake, na huyu naye mkamate kama mtoto wako. Sikumpatia naye, mkamate kama vile mtumishi au chochote kile. Na kwa sababu ni asili yetu, mimi huyu binti wangu nitampatia zawadi ya mbuzi ya kike, kwa sababu asiwa anatukaniwa kama ulikuja na nini. Bwana asifiwe tena. Amen. So tutachelewa sana wala tukakula muda mwingi. Tutamuomba Tunza akundi lake na yeye, kwa sababu wanataka tutakatie kibembe kidogo hapa, ila sijui kama mziki wenu mshaofikisha badike. Mambo ya kusumbuana atupendi, tunataka kitu kende faster. Yaani kama ushaweka tayari kitu chako, twende mbio mbio. Kwa hiyo tunapokea dada Tunza akundi lake aweze kusogea hapa na dress yake ya kibembe. Tunataka tupate kitu cha kwetu. Ale mwana. Ukipenda mama, ale yangu. Kesa. Kwa hiyo mtoto yuko vizuri. Tunaomba Tunza na kundi lake waweze kusogea fasta. Na kabla Tunza anasogea, nitaweza kuchukua fursa kidogo tu kwa kuweza kusema hapa mbele.
Nimesikia wazee wameongea wengi, walikwambia Fabrice, inabidi mtoto mtunze, umweke sawa. Baba yake kama baba yake alisema, nimempenda binti huyu na nilimpenda zaidi, lakini leo umekuja kumpokonya. Basi baba, ukishapewa kitu ambacho unapenda zaidi unakitunza. Yaani hapo umeshapata kitu hii, inabidi uweze kuweka sawa. Angel kwa leo amekuwa nyama ya nyama zako. Mwanamke apigwi baba. Mwanamke anatongozwa kila leo. Ukikuta asubuhi usiku unamwambia nakupenda sana. Na unakuwa unatakiwa kuwa mbunifu mwenye vina nyingi sana. Ningeweza kumwaga vina ila naogopa watu sije wakanipigia. Yes, kwa hiyo unatakiwa kuwa mwepesi wa kumkagua na kumwelewa. Wakati mwingine anaweza kuwa amechoka baba, inatakiwa uwe nampa maneno mepesi. Unamuuliza mshindaji. Na kuna sauti ambazo unatakiwa kutumia, usio kama jeshi. Unatakiwa uwe mwepesi, sauti nyororo. Kuna zile sauti na mapua, bebu mshindaji. Ujako, nimekuwa nimeumiza mpenzi wangu. Na hisi kuwa utakuwa na hasira sana kwa sababu ya nani natoka asubuhi. Hayo ndo mambo wanawake wanapenda. Ila ukiwa na tabia ya kunyoosha nguvu mzee, ukijifanya Michael Tyson, siku mbili utakuta nyumbani kwao. Na utakwenda kumtoa na mbuzi. Itakuwa kazi kubwa. Mama Angel, labda nawe nikwambie kidogo ili uweze kujisikia. Kuna mambo matatu nataka nikwambie. Mwanamke ni chumba. Tena chumba pana chumba chenye kutu. Chumba kisafi. Usiwe na chumba chenye kupa wanaume stress. Uchafu, unatakiwa kuboresha, ukiweke sawa. Wakina mama mpo? Alafu jambo la pili, mama, labda nikusaidie tena kidogo. Kitu kingine, unatakiwa kuwa mwanamke mwenye kutoa mafiga yako inakaa vipi. Mwana kwambia mwanamke wa mpiga. Siku hizi Android zishakuwa namba moja. Mwanamke kuliko kupika vizuri, unaunguza mpaka mafuta. Inaleta shida. Inatakiwa jitahidi. Unajua kuna watu wanakuambia utamu wa wali nini? Makoko. Inabidi mume wako ukimpikia wali awe na tamani hata kula ukoko. Acha wali, ale makoko. Kwa sababu atatengeneza na ufundi mwingi. Jambo la tatu, mama. Mwanamke nizamu, yani nasema adabu. Mwanamume akosolewe miongoni mwa watu. Usije ukamkosoa mume wako mbele za watu. Utamfanya asiishi vizuri nyumbani kwako na utaona anakuwa mtu ambaye hana raha. Na wakati mwingine anaweza kutendea maajabu mbele za watu. Kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anapenda kujisikia muda wote na kuona kuwa anaaminiwa na anathaminiwa kama vile yeye. Wakina mama mpo? Najua nimegusa sehemu nyeti ndio maana wengi wamekaa kimya. Tuambie, na kama mziki ushakuwa tayari, tuza yuko hapa mbele yetu. Makofi tafadhali.
kusukuma tu. Wewe fanya kazi yako. Nikiruka sijui kama nitaruka sasa hivi itakuja kuwa mida maemuro wanasema hivyo Warumi. Yeah. Basi labda tukibizana muda kwanza kidogo, wao watakuja kwa nafasi nyingine baadaye. Nitaomba sasa couple yenyewe ambaye tufanya sisi kuwa hapa, wanamsiki wao watazangamua kidogo, na watazangamua wenyewe watazangamua na wadonee. Kwa hiyo nitaomba kukuja taratibu pole pole, pola pola, ili kitu kijipe. Yeah. Now, please, tutaomba komiteni tusaidie kutujongezee hizi zaka ambazo ziko mbele, zikae pembeni kidogo, kwa sababu huku nyuma na utaratia meza hakuna nafasi ya kutosha. Mtasaidia kutuparulie tu kwa uwanja kidogo, na DJ atafika na tuwekea kwa muziki kwa kumbe yetu iweze kunijoisha. Na wale ambao walikuwa mekarisho ni mwewe kibebe, watafika na kuja kwa nafasi ya nyuma. Wajiandae vile vile, wasipojiandaa kutakuja mtu mwingine mbele yao, maana muda wetu unazidi kurepa na hatutaki kuachia nafasi. Yes. Kama nasema mimi bado. Haya bado, wenzenu wao wanakwenda. Na sasa hizo hapo katikati ya watu kama unavyoiona. Wabraza wakiwaambia muoe muoe, mnasema wao mwanaume azeeki. Mwanaume anazeeka. Kwa hiyo inabidi wao mapema watoto wako wasije kuwa ombaomba. Yeah. Aha, kila mtu na yes. Hola. Tu te fais juste étonner mieux pour moi. T'accepter de t'humilier sur le moyen. Hola. Ce que t'as pu subir. Même la cause à Charles ou Jamal. Let's go.
Yo, oh, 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 oh
Thank you.
Consoler.
toujours prêt à me consoler. Yahweh, mon meilleur ami, mon inganga ya motema, à côté sangana famia bonzambe, na bete loli solo ya camarade nanga. Azala kali susu camarade te, akoma na ye famina. Parce que l'intérêt n'était que les matériels. Mais vu que toi, Yahweh, Yahweh, c'est le vrai amour. Bolingo na yo, immuable, amour inconditionnel. Jésus, mon meilleur ami, je suis comme Lazare, et son appel, yo, yéko talangate. Batounio, samokili, bakomi, yéko tonganga. Mais tu as attendu ma mort. Bye bye.
nini na sala Kwete na koma isika na zalelo Nazo beta li solo Li solo ya motema Ya moto ya lukuta ngai Pako misanga isika na zalelo Bazo sala nyoso bayeba Baoluka bako fongo Bayeba nini na sala Pwete na koma isika na zalilo Siyo boya kiko sunga ngai Na bundi ngai mokoti Kolo eko sala ngangu Alors ko bebi selanga reputation te Na lokuta na yo Comme une massue Une épée et une flèche aiguë Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna milo yino question tuna ndena la kisayo secret nangaye. Olio yina moninga sans raison yakandena la kisayo secret nangaye. Olio kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye. Olio loba kengana simba kisi yakandena la kisayo secret. Baluka baluka yeyo Enza matombo linga telo Muto bafina bafina yeyo Talanza mbabimi singa lelo Muto batia bakalo yeyo Enza mbabimi singa lelo Muto libote bwakisa yeyo Talanza matombo linga lelo Oleyo kose langa ima kambo Kusanana la kisa yonza mea lula Olie yo kende kotonga nga partu Ya kande na la kisa yo orfela na sumba Olie yo buake langa yi maladi Ya kande na la kisa yo bangomba na mata Olie yo panza libala moninga Tuna ye ya la kisa yo nzambe na ye Baluka baluka yeyo Enza matombo liye lelo Balake la mabe yeyo Talanza matombo liye lelo Bafinga baina yeyo Kasinza maponi senga lelo Nalibulu ya kufa yeyo Enza mbabimi singa lelo Nalibulu ya fami yeyo Talanza mbabimi singa lelo Azeli lobite yoyo Enza mbasale linga lelo Baya kiliboso yeyo Kana ye nazu ya ngayi lelo Basala bambula ye ye Oya ngae umelite lelo Azeli lobite yo yo Tala nenga linge zala lelo lelo Merci Jésus Ba mamo na yeko tatola Oyo zamba sali Na ya wale loli boso ya egli Na zali na temwanya Jako pesay La zalo wakufa ye Kala zamba sekwisi ye lelo Parti melo landa ye E zamba monisi ye Na tele milelo Boswa ba papa na yeko dato la boyo zamba sali Miami sweetangi comprenez mon émotion Na yeko dato la boyo zamba sali Jésus Christ est fidèle Machozi Dadio
umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba Baba, Baba, umenifuta machozi Daddy, Daddy, umejua kunifurahisha Baba, Baba, nitakusifu milele Umerudisha tabasamu langu usoni Umerejesha na furaha yangu moyoni Umenijibu kwa wakati isiyodhani Baba, umejua kunifurahisha Niliyeitwa laana, nimefanyika baraka Nilionekana sifai Umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujitahidi Na kukutukuza My eyes, Lord, look what you've done for me.